Texting 1 2 1 2 1 2 1 2. Sema hamina. Sema hamina. Good. Leo ile siku ni leo. Wote ambao tulikuwa tunategea wamefika, wamejaa nyumbani, na tunasema kwamba wote ambao wamefika karibu jisikie nyumbani. Hapa ndipo, hapa ndio nyumbani, hapa ndio tunastahili kuwa siku ya leo. Kwa hivyo wanafunzi wote, naomba ya kwamba tunyamanze, tutulie tuli. Wanafunzi wote, wasasi, machilani, wote ambao wamefika, naomba ya kwamba tutulie tuli na upate penye na keti, ili niwapatie mwongozo wenye tutafuata. Wote ambao wamesimama, tafadhali naomba ya kwamba tuketi kitako pale. Wala ambao wamesimama pale, naomba kwamba tutulie, umati utulie, sababu na maana tunataka kuanza. Wanafunzi, wenyeji, walimu, wasasi, hata familia, tunasema kwamba hata wale ambao wanatutazama pale online, tunasema pia karibu, mkisikia nyumbani. Nataka tufuate mtindo huu. Wale wanafunzi, mimi ni mwalimu na ninaruhusu kulingana na katiba kukupatia viboko hapa. Kwa hivyo wale wanafunzi ambao wanasumbua, tutulie. Walimu, mtusaidie pale. Wanafunzi watulie. Hata wale wako kwa ile hema, hatari. Wanafunzi wote, wacha niwapatie. Wanafunzi wote tutembee pale juu. Wanafunzi wote, nataka tulete Madam Florence kutoka kwa juu, tukihimba, tukidance. Wanafunzi wote wataleta mgeni wetu mkubwa, mheshimiwa wa siku ya leo, Mwalimu Madam Florence. Watamleta kutoka pale, watapangwa pale juu. Wakipangwa pale wapangike pia, na baada ya kupangwa na mwalimu wao wataweka foleni pale. Mgeni mkuu atatokelezea. Mgeni akijitokeza, wanafunzi watakaa kando, wageni waheshimiwa waketi katikati, na wageni wakikaa katikati pale wataimba nyimbo za sangwe, nyimbo senderemo, nyimbo. Wanafunzi wote, kama wewe ni mwanafunzi, hata mimi nilikuwa mwanafunzi miaka iliyopita, kama wewe ni mwanafunzi, tafadhali, na umevaa shale ya shule, tafadhali panda pale. Kama wewe ni mwanafunzi na uko unahakikisha ya kwamba wewe ni mwanafunzi, tafadhali heshima itembee, kwa sababu ina maana kwamba wewe ni mwanafunzi. Na wanafunzi wote ni junior secondary, wote ni ya chini, sijui wanasema inaitwa namna gani. Yanzia kiguru. Primary. Sisi tulisoma masomo ya zamani. Whether ni junior secondary, whether ni primary, whether ni ya PB1 vile mwalimu amesema, wote wapande pale juu. Tunataka kuanza pamoja. Yule fundi wa mitambo utatafuta wimbo wa kuleta mgeni. Wimbo wa kuleta mgeni. Wanafunzi mtasimama pale. Wanafunzi pamoja na walimu wao watasimama pale kidete. Baada ya kusimama pale, wataongozwa kutoka hapa mbele. Watoto wetu, mkubali kupangwa. Wale wote ambao wanatutazama pale kwa mtandao, wale ambao tumesaidiana kwa grupu pale, nikiwa wengi mko pale, karibu pia katika mkutano wa leo tunapoanza hapa pia. Hata wale ambao mtatutazama, wale ambao mnatuangalia kutoka pale YouTube, tunasema pia karibu. Kumbuka kwamba tuko live
tuko live. Kama haukufika, enda pale kwa mtandao, angalia retirement ya Madam Florence, utapata pale. Wewe kasi yako ni kuuza kidude ambao kinaitwa red, sivyo? Subscribe. Ya ufinye pale ili tuendelee kuwa pamoja. Wale wa YouTube it's a nice profession, being a teacher. I've been a teacher for 14 years and I've experienced soon, but already I've retired. Mimi nimeretire. I've been a teacher for some time na natakisa kwamba walimu, kuwa mwalimu ni kitu chema. Unaona? Kwa hiyo mwalimu na yendelee ngadi. Yeah, you enjoy being with the students, you enjoy being with the parents, you enjoy being a kid all through. So being a teacher is a nice thing. And a nice thing to retire while you are a teacher. But teachers don't retire, we become tired. Thank you. Naomba pale ambao wako jikoni, tuwahitaji mgeni mheshimiwa ambaye ni Madam Florence Bosire. Popote sauti na kupata, tunasema kwamba njoo ni tuanze pamoja. Wale walimu ambao walikuwa wanapanga mgeni, tunasema kwamba sababu ya wakati, sababu ya muda, sababu ya wageni wanaoenda mbali, mgeni ajitokeze. Kama uko pale YouTube, kama uko pale online, tunasema kwamba kama uko online, hakikisha kwamba you share the link. Umewekwa tayari, itakata miti yote. Tuwe na matunda ya upendo, unaposema Madam Florence, enda nyumbani salama. Tuwe na matunda ndani ya upendo. Ana familia inaingia
Familia, thank you, karibu. Watu wa familia, asante kwa kufika. Wana wasee wa Nyamira wamefika pale. Asante sana ndugu wa Florence kwa kufika. Naona vijana, watoto, familia, pastor pia amechacha. Thank you, welcome pastor Philathoni. Naona ndugu Sake hapa Lichange wamefika. Naona sister Florence pia wamefika. Thank you so much kwa kufika, Mungu awabariki. Naona walimu wa Moweko Primary pia wako nyumbani. Karibu sana. Walimu wote wa Moweko Primary, naomba ya kwamba msimame tu ili msindikize mwalimu wenu anapoelekea mapumzikoni nyumbani. Hivyo mko pale na wanafunzi wenu. Walimu wote wa Moweko Primary wafike pale, wakae pamoja na wanafunzi. All the pupils be there, all teachers be there, and teachers are requested to support where you can. You support where it's applicable. You assist where you can. You assist where you will. You assist where it is necessary. As pertains all as teachers is concerned. Thank you so much, teachers, for accepting that request. Thank you. Na wala ambao tumeketi, madam akitokelezea pale atatembea na wanafunzi wake na walimu. Wakifika chukwani, sisi wote tutasimama kwa ajili ya maombi na tukiombewa na pasta ili tuendelee. Kwa hiyo watatembea katika mwendo wa njiwa, watatembea katika mwendo wa haste haste, mwendo wa upole. Wakifika chukwani, walimu pamoja na wanafunzi pamoja na mgeni mkuu wa siku ya leo, wakifika pale tutasimama wote kwa ajili ya maombi. Taombewa na Pastor Julian, na tukiombewa pale utaratibu mwingine utafuata. Kama Florence na wameta matunda mayameweko wako ready niaga pana bado kuona mgeni mkuu. Wale ambao wako pale juu, tuomba ya kwamba tunahitaji mgeni mheshimiwa wa siku ya leo. Wamekuwa ready. Kama tuendelee kuimba hiyo.
anasema kwamba amefikishwa hapa mbele na tunaanza wa hiyo hali. Mkutano wote tutasimama, mkutano wote tutasimama, mkutano wote kama hapo kwa mkutano utasimama tu. Kama uko mkutano tafadhali utasimama. Wanafunzi wote, nimesema mimi ni mwalimu and I have a right to train you even here. Just stand up wherever you are. All pupils, students, you will stand up. Wote tusimame, wote tutasimama. Kwa hiyo heshima, wote tusimame. Wale walimu wamewekwa, mnisaidie pale. Kama kuna mahali kiboko inahitajika, mfanye jinsi kiboko inasema kulingana na kanuni na sheria za walimu. Kuna mahali na bidii tutumie kiboko. Wanafunzi tutulie, pasta anapokaribia. Wanafunzi tutulie. Nataka kuheshimu wenye wa Martin's Code hapa wakimaliza. Tutasema chamba lingine tukiwa tumesimama pale. Tunaomba kwamba marching squad mseme lile chamba la dismiss. Thank you. Wala ambao wamevaa kofia tafadhali tuomba kwa heshima ya kibingu tutoe kwa sababu ya maombi. Baba yetu, asante kwa siku ya leo. Siku muhimu kwa mama yetu anayesema asante Mungu kwa uongozi umenitolea bora, kwa vile leo namaliza kazi ya ulimwengu huu kwa kazi ya serikali ya Kenya. Lakini Baba umemhitaji katika ulimwengu wa somo la kiroho. Anapoingia pale nyumbani, tunapomfanyia sherehe hii Baba, tuwaomba kila mmoja aweze kupeana heshima yake kwake, na hili tuweze kukuheshimu wewe Mungu. Asante kwa vile tunapotarajia kusikia neno lake Mungu lako waweze kutuongoza. Haya yote na yale hatujaomba Baba utufanyie, tuomba katika jina safi la Yesu Kristo aliye mwombezi wetu. Amen. Na tutaketi. Uketi pale ambapo unapata kuna nafasi, na uketi na utulie. Akimada mkonya na Mungu atigasi mkono. Kukaa na wanafunzi. Wanafunzi tutulie. Naomba wale walimu wetu wa mweko. You know your cows, you know your animals, the way you treat them. The way you treat your cows, you know it's better than us. Wale walimu wa mweko primary, you know on how you treat your animals. I'm using literature language. I think you're getting the point. Wale walimu mkae karibu na wanafunzi wenu, kwa maana nyinyi ndio mnajua jinsi ya kuwapanga. Mule no magoko buri. Korango koboko benabangi na musiaro kekiri tonga. Wow! Igobona lito chagete. Kwa hivyo nataka niwajulishe pia tuko online. Wanafunzi sema tuko online. Kuna wale ambao wako majuu hawakufika hapa siku ya leo. Na maana ni kwamba sababu wako mbali, wakasema kwamba lazima tuwe na wao. Wako mbali lakini wako na sisi. Kwa hivyo wasalimie wenye wako online, wenye mko online mmesalimiwa. Kila mmoja afanye mkono kwa TV. Thank you so much. Kwa hivyo utaratibu ndio huu. Sababu ya wakati asenge incho ebiro biko na utuminyoki. Ukipewa nafasi kama ni ya kuongea tafadhali. Tunajua tumekuja chambo moja ya wataimada mungaki enda kwa bombo wako ndoki oleme. Kwa hivyo hapa hatuna story mingi. Kwa hivyo ukipewa nafasi ya kuongea sababu ya muda, wakati na saa, na sababu ya gendoki yerire nabangi nambara abakunyuja oli sukari. Igo ndeta kuleta pasta mwenye ametuombea. Ataleta pasta mwenzake. Akileta pasta mwenzake, wageni wote kwa tajriba kulingana penye umetoka, jisikie nyumbani.
mogeni moleko maomote karibu mukwani gamote mogeni karibu aite ko meno mo manyete ay mote mogeni karibu no ga mote mogeni no araria no ga. So wageni wa wherever you have come from anonsia se kwa rura mogeni to agora gendo ki to kwariganirie iganonka. Sasa mtaleta pasta taleta pasta mwingine kwa utaratibu huo. Asante. Ni wakati nataka kumpisha huyu mwenzangu anayekuwa huko pasta wa huko Kyoge, Pastor Alice. Karibu tuongee neno la Mungu ndio kuanzia, na kila mtu aweze kutulia, aweze kufikiria yale ya Mungu ambayo ni ya Mungu na ni ya mbingu. Ninaomba mkaribisha ni nani, na pamoja nami tunasema karibu. Amen. Pastor, karibu. Asanteni mchungaji kwa nafasi. Wasimamizi wa idara ya elimu, mwalimu mkuu wa shule hii pamoja na walimu wenzako, wazazi, wageni waalikwa na mgeni wa heshima wa siku ya leo, naomba niwasalimu. Hamjambo. Asanteni sana kwa wakati huu ambao Mungu ametujalia kuwa hapa kwa ajili ya sherehe hii kuu ambayo tumekuwa tukingojea. Na tunamshukuru Mungu, maana si kawaida katika maisha haya mtu anapokuwa mkubwa na amesoma, anapoachiliwa si kawaida ya kwamba akaweze kumaliza salama. Lakini tunamshukuru Mungu, maana leo hii tuko hapa kusherekea kwa ajili ya mtumishi wake ambaye ameweza kumaliza safari hii salama, na anavyoelekea kule nyumbani tunamtakia mema. Vile ambavyo mliarifiwa, jina langu ni Alice Wara Nyakundi, mmojawapo wa wachungaji wa kanisa la Adventista kutoka kule Nyamira Westfield. Sasa naomba nikaweze kuchukua muda mchache kwa ajili ya kusoma neno la Mungu, alafu tutaambiwa yale ambayo yatafuata na vile ambavyo siku ya leo imeweza kuratibiwa. Sijui kama nichanganye ama tuongee ya nyumbani, lakini Roho ataongoza ile yenye itakuja. Awebuli mbeyamule. Hebu nione wasasi wako wapi? Naona mpo. Asanteni sana kwa ajili ya kukua hapa. Wanafunzi mbeyamule. Mkoigumure herugeye. Kuchia sana wanafunzi. Najua ya kwamba hawapati hii lugha. Hivyo basi Wabibuli sukuru misimu wakanatali ya musa bana bambali kuwa somi kukebusi wako somi wa languages chinde. So ningelipenda nikaweze kuzungumza maneno matatu kwa wakati huu. Madam, imefika wakati wako wa kutoka katika shule hii, na ninaamini ya kwamba kuna shule zingine ambazo umeweza kufanya kazi, lakini leo hii ukimalizia hapa katika shule ya Moweko, ningelipenda kusema Mungu wetu hakika amekuwa mwema kwako na hasa kwa familia yako. Na lile jambo ambalo huwa tunaambia wale ambao wana and having the ability to recall it. This is the collection of information and having the ability to recall it. No sangereria kwa mangana nekara sangereria mangana aya na ndo tware enchera yoko nyora mangana aya kwa bere ko sangereria na mangana aya ngaya go sangereriwa asekirasi
This is what our teachers are doing. Ekaro mwanafunzi agoche class ime iga agocha bongo botabuga tikende. Botabuga ti knowledge. Aria se class egento bako abanafunzi it is knowledge. Chisemi. Ono nakiga ko garo mwarimu naenda somi omwana naenda matuko maka kwanyoro omwana obairo mongaini gwetani mwarimu ria ya masometi mwana karo. So the teachers, what they do is to give knowledge to our students or to our learners. So we've said knowledge, it is the collection of information and also having the ability to recall what you've been given. Knowledge alone may not be beneficial to someone. Why? Kisa michiru mwana ako wikirasi michuka na wachita abichinge nchu na wachita makonye. Sababu nere yeye. Kisa michuka nchisa inia soko kina kwa montoyo. Ege mtu naandikega ni iriga komenta se kisa is what we call understanding. Understanding ego ingi. Ogoiwa. To understand. Kuelewa. Wasomi wamesema kutoka pande hii. Ni kuelewa. Na kuelewa ndio nini kwa kikisi. Uelewa. Every now and again when a teacher is in class, anapomalizia lesson yake, kile ambacho anafanya is to ask a question. Lazima aulize wanafunzi ya kwamba, have you understood? What have you understood? Yani mwalimu anapomalizia kule darasani, anapomaliza lesoni yake, hawezi maliza tu hivi kufunza na atoke darasani. Lazima anakuwa na lile swali la kuuliza wanafunzi ya kwamba, je, mmeyapata hayo? Have you understood? Yani ile inampa mwelekeo kujua ya kwamba hawa wanafunzi lile ambalo amekuwa akiwapatia wamelipata au hawachalipata. That is what we call understanding. So every now and again, when somebody is giving knowledge to someone, what is to ask, the second question comes, have you understood? So understanding, this is the ability to comprehend the knowledge acquired. Nuko nyara kuitererana nejisemichirio montanyo alire. It is the ability to comprehend the knowledge acquired. Igo omuntu gakonyora chisemi nekera nyorire chisemi achibwata buya achimanye nekera achimanyire. Now wisdom comes in. When you divine the word wisdom, it says is the quality of having, is the application of knowledge and understanding of which you've learned and apply it to your life. Nuko beka chisemi chiri kwanyorire nabogo nuko manya kuruwa twalire asubogima bwao na indo bikorere asokogendera kubogima bwao. So wisdom comes ese moyo mwelio ekero montanyo regisemi na nenyuma kanyo regisemi otwaro bomanyi gago twaro bomanyi bono obongaini bwamana gocha eliagara the knowledge and understanding yaba applied asobogima bw'omuntu abantu bamana gotebanga huyu mtu kweli anaonekana ni msomi. Hivyo yule ambaye anaitwa msomi lazima hawe na haya maneno matatu. Andambari bakoro kubasomete lakini yoko nyoro bongaini bobabolete oita ikoro kwasomete kiagero bongaini mbomoremete igo muntu akabo bongaini go ikabe na mangana ya tatu, which I believe our teachers who are here and na wale watu wengine ambao mko hapa ambao mlienda kule darasani na mkasoma, I want to believe that each and everyone who has gone in class, you must have the three. You must have the knowledge, you must have the understanding, and you must have the wisdom. Actually, kine kiya ko garo montobe school. Ekine kiya ko gara bari mubaro. Ekine kiya ko gara ji school chibere to na masoma bere to.
omondo gagukina orokereri guchisemi chisemie chia chibwate nekera chibwatire na indatwara obong'aini buna chisemie chia gochigo chibeka sobogema bwaye erinde eriamenye. That is why nagota imanda munga korwa oikobo monto mong'aini ekiagera tori gochigo monto moriri na inda bantu bachaka gogotumia asenchere ngao bono gobwate stand yao because you have the wisdom. Bono remain at home na uwe mshauri wa watu wengine. And then finally, in this life, you must choose what is good for your consumption. I want to read the last verse from the book of James, chapter 3, in the verse 13 to 17. Olibuo monuito insogonsomera pia itakuwa sawa hiyo. Usonde bwensi huata mwanubwege songo. Hapo ndio nitamalizia sababu ya muda. James chapter 3 in the verse 13. Utimbo kana kia gote. Dada yotu bara. Chapter 3 verse 13. Ningo asemore oromo ngaini. Chisi mieji mubwata mchionye chibwata kesongo mondatu bale kesonge kiagera. You read for me. English. Okay. Ningo asemore oromo ngaini. Buna toisara stao musangerekano yo. Wanafunzi wako hapa, walimu wako hapa, wazazi mko hapa na wale wageni ambao mmekuja. Do we have wise people among us? Acha kidogo. Aba ndaba ngaini mbara seka takali yetu. Andaba ngaini mbara. Terra. Tabanga ningo oromo ngaini. Nandu oromo manyi. Bone era tigauro kyo gokora kwaye. Soro gendo rwayo ruya. Sobwororo bwaye. Sobo ngaini. Enderera. Kurendo nyamore ne libero. Lire na gendo kie. Libero. Libero ngendo. Kumbe libero aseke gusingi. Libero. Andaba nana baali. Okay. Bwana maji kona kuligia. Na ndonya more no kweanja se chinkoro cheino. Timo basa wetogia na gokwanu buri mugoro yakene. Yani go in other words onya kobwata libero, onya kobwata obonche, onya kobwata mangana yonsi, igo yata banga to basa wetogi. In other words to basa gotabanga no mongaini ore. Ekiagera igora abe gokwanu buri mu. Ekiagera kena tikirigo teba igo. Obo ngaini obo montago twara obonche. Obo ngaini obo montago twara libero. Obo mbori korwa igoro. Igoboro bwenseye. Na endo bwechingenjo cha mwanya bantu. Sasa ya pili. Thank you so much. Asali barorire na so kwanja kore moroberio toiyo. Timati ngoto boreteke songa sasa meyo. Oyata banga that spirit does not come from heaven. It is ungodly and it is unspiritual. Are there any of you who are wise and understanding? You are to prove it by your good life. By your good life. By your wise. Prove it by your good life. By your good deeds. By your good deeds. Performed with humility and wisdom. But if in your heart you are jealous, bitter, and selfish, don't sin against the
through by boasting of your wisdom. Such a wisdom does not come down from heaven. Wisdom does not come down from heaven. It belongs to the world. It belongs to the world. It is unspiritual and demonic. Spiritual and demonic. Okay. Where there is jealousy and selfishness, there is also disorder and every kind of evil. That place, it doesn't have the order. There is a disorder where there is jealousy and where people doesn't know God. Where people are, they are having selfness and also they have jealousy. So but the wisdom from above is pure. The wisdom which comes from above, it is pure. First of all. First of all. It is also peaceful. It is also peaceful. Gentle. And friendly. It is full of compassion. It is full of compassion. And produces harvest of good deeds. Hallelujah. It is full of compassion and it produces harvest of good deeds. It is free from judicial and hypocrisy. Notigira igomba chiko nagotabuki. Obo ngai ni boko rwasinya sae na kimogwete bore. Igomba very pure. Nande very friendly. Nande over compassion. It has compassionate. Compassion igoni ngia sigeso. Ama bebe ngendo kia sekegusi. Mabebe nara mabera. Nakana bagusi mbalenga. The wisdom which comes from above, it is pure. Igono wangai ni boko wasinya sa. Ekero monta tuari regento tokoroka knowledge. Otuara understanding. Omana gotuara the wisdom. And that wisdom which comes from heaven. Igago tuaro bogimabui kiranete. Obogimaboro buya all round. Na ande njakpo ni ngana getegati alianga. Abantu montongabuna abantu bangabuna abubale. There is order. Lakini abantu batabwa abatali nubongaini batabwa tikisemi batabwa tibumanyi bale iwayate abanga sabu tali gutwara order iga gutwara ukuburukana igari asukura nyora abantu baburukaine iga ayego kubaligere manyanga monto mungaini takara tike hey oja karo iga bwato bongaini bari bwese buna biblia yate lakini uyo bwato bongaini bokorwa igoro there must be order asabantu banyasaye bale nkinta gutogokora ngoteba Madam Florence biblia yaboringa is anyone amongst you, is there anyone amongst you who is wise? Let him or her prove it by your good deeds. Ononya koromo ngaini and you are claiming to be wise. Bono oro keria bantu ngano mungaini ore oyetera soko menya kwao nebintu byansura bago gokora sisi. Tato sabanga tigoma nanya sawa tato send Madam, we want to wish you well as you go. We believe that you are wise. Now as you are going, make sure that you prove to the people that you are wise. May God bless us in Jesus' name. Pastor, just come and do a prayer. Go Sabatori. Thank you, Lord, because you have given us a wise word to us. Now make us wise, knowledgeable, and that we may have understanding that comes from heaven, that is first of all pure. It is full of understanding. It is full of doing good works. It is full of when people see us, they say, tazama huyu ni mtu wa Mungu. Tazama huyu mtu no mongaini. Na watu asabira mabirao, onyarego tokonya, konyanti. Agerabo mongaini rioka, unabero mongaini, oika akorera abanda bangaini. Obongaini bwese ono gakogenda kakuri kitinguru cye igoro cyimo obongaini bwihoro sawito kiro montaine kinga kwa mokwaneri kwa morai. Bono ni wakati mwingine tunataka kukuomba Baba, hata kama tunaona kwamba nchi inaanza kuonekana itanyesha tu karibuni, tuomba Mungu wetu uweze kuturehemu ili tuweze kumaliza haya vizuri.
Asante kwa sababu pastor ametuongoza vizuri, nawe ndio ulikuwa kiongozi kwa maneno haya. Baba, twasema asante na tunaamini umetusikia kwa ajili ya jina safi la Yesu Kristo aliye mkombozi wetu. Amen. Barikiwa, asante. Thank you pastors. Mungu awabariki pia. Mwalimu wa Mwananebe School, the principal. Where are you? Angel, come and tell us that you are supposed to be here or not. If it is the right place to be, then we feel home. Thank you for the chance. I want to take this opportunity to welcome each and everybody who is seated here, and even those ones who are on the way coming. Feel most welcome. Igu mwensi pi nkamule egere totebyo mwalimu wetu Madam Florence, pongezi kwa kazi nzuri amefanya mpaka amefika tamati. Kwa hivyo sina mengi tu, labda ni kuambia karibu na mjisikie mwe nyumbani. Mimi ni Madam Evelyn Areba, the head teacher of the school. Thank you, madam. Najua most teachers ndundu wate mangana mange. Mangana tu wate sa wanafunzi. Asa abayuli motole mereri, we don't have many words to speak before your license. Ndundu balimu hawananga maneno mingi, sinibo? Tunakuanga maneno mingi kwa wanafunzi. Church choir Nyansakia. Chokwa wimbo, Elicha nimekuona. Karibu. Pia mwalimu, thank you coming. Nyansaki Church Choir ni choir ambayo inatoka pale next to the City Secondary and the Primary. Ni choir ya nyumbani ya Madam Florence. Abura nyana wenere ukali sponsor ye choir. Na wanasema kwamba pastor amesema maneno matamu. Mwalimu, it's costly. Being a teacher is costly. Mwalimu unapoenda nyumbani uhakikishe ya kwamba wewe igesirengero, uhakikishe kwamba wewe enyundonero, wewe igurubaro nero, because when the community comes egocha mwalimu igesireke bole ngakiye gukora mwalimu amanyire gutwara ibintu byonse. Nyansaki Church Choir ndio hao, na nilisema tuko live, tuko online.
Grade 9, they have a song. Grade 9, where are you? Kama mko niseme wanafunzi wote kwa wimbo. Grade 9, madam, are you there? Wanaoingia ni wanafunzi wa grade 9. Sisi hatukusoma grade 9, tima itibuye kikaye kobera. Na secondary sine primary. Grade 9 ndio wanaingia, ndio walete wimbo. Wakitoka tutapata the last song ya wanafunzi wote. Grade 9 wakimaliza fanya haraka sababu ya wakati. Grade 9 wakimaliza wanafunzi wote wataingia kwa wimbo, na nilitangulia kwa kusema kwamba tuko live kwa tole moyo na Kisii TV tuko live, tuko online. Wale ambao wako majuu wanatutazama hiyo. Kama uko online wale mwate siminge mneye, ingia pale tafuta Kisii TV, finya kidude pale hiyo kwa ba promote na babo studio na kogendra. Asante sana. Naona kama ni wanafunzi wangu wa Kisii TV wengi. Mungu awabariki. Hiyo basi nje na korete linke. Ambwana to kulitaya. Kama nimefunza wanafunzi wamekuja kuleta kitu live hapa. Nje na bwana ngokora ndoki. Mulitaya. This is grade 9 students from Mweko Primary. Mweko Junior. Sinipo? Junior Secondary is at the one. Tuwapatie nafasi walimu mukae orderly na way wakue haraka sababu ya wakati. Hapa ganimba watu kutokwanira licha na chuo amejipanga na wageni pale wanataka kuongea chambo, kwa hivyo na MC mwenzangu mwingine hivyo mwakora ngora na abaseri
Kwa hivyo next, wanafunzi wote mjipange, au wakifika last stanza, the next group ni wanafunzi wote. Ndio nilete the next MC atupatie the next program. Wanafunzi faster. Ani ukulitaya nukuya. Ana uniform weko wekufuru. Kai. Wanyuma da bako weke uniform geterero masenjo madam akulitaya wachine uniform irefuru. Kai, gosebana. Onchenga ngende kulitaya. Tupatie wimbo. Ala tusema Amina mketi. Shoka limewekwa tayari ili kukata mti usiozaa matunda mema na kuchomwa. The next group mukifanya pole pole, nitawaambia asante, Mungu awabariki na mketi. Mtulie kimya, mtaimba next. Hata mimi nitalitaya next year. Nitakuja kwa kuimba retirement yangu. Don't worry. Leta wimbo. Niacheni niimbe na kumjia Mungu wangu alikonitoa, ninajua vyema yeye ni simba wa Yuda, poromoko la Iramu, heshima zimrudie. Walimu mnisaidie. The next group that is coming, be orderly enough. I don't want to see a scenario whereby you are just mnajipanga hapa mbele, mjipange kutoka pale, mkiingia hapa mbele ni kuimba kumsifu Mungu, tuketi. Mkianza kujipanga hapa jinsi wanajipanga, ndawaambia Amina na mketi. Welcome Festus, I've seen madam, welcome. Niacheni niimbe na kumjia Mungu wangu alikonitoa, ninajua vyema yeye ni simba wa Yuda, poromoko la Iramu, heshima zimrudie. El Shaddai, Jehova Jireh, Jehova Rafa ni jina lake. Asifiwe, ahimidiwe milele milele, amina. El Shaddai, Jehova Jireh, Jehova Rafa ni jina lake. Asifiwe, ahimidiwe milele milele, amina. Niacheni niimbe na kumjia Mungu wangu alikonitoa, ninajua vyema yeye ni simba wa Yuda, poromoko la Iramu, heshima zimrudie. El Shaddai, Jehova Jireh, Jehova Rafa ni jina lake. Asifiwe, ahimidiwe milele milele, amina. El Shaddai, Jehova Jireh, Jehova Rafa ni jina lake. Asifiwe, ahimidiwe milele milele, amina. Mungu ni mwema siku zote, ametutoa kwenye shida na mauti. Huyu Yesu ninampenda, asifiwe, ahimidiwe siku zote. Huyu Yesu ninampenda, asifiwe, ahimidiwe siku zote. Niacheni niimbe na kumjia Mungu wangu alikonitoa, ninajua vyema yeye ni simba wa Yuda, poromoko la Iramu, heshima zimrudie. El Shaddai, Jehova Jireh, Jehova Rafa ni jina lake. Asifiwe, ahimidiwe milele milele, amina. El Shaddai, Jehova Jireh, Jehova Rafa ni jina lake. Asifiwe, ahimidiwe milele milele, amina. Wakimaliza the last stanza, wanafunzi wote sasa kwa wimbo. Yeye ni kiongozi wa wanadamu, mfalme wa ulimwengu, hatuogopi kumwabudu Yehova mkuu.
ahimidiwe siku zote. Niimbe, Mungu wangu asifiwe, ahimidiwe siku zote. Niache niimbe na kujia Mungu wangu alinitoa, ninajua Junior Secondary wanaambia madam kwa heli, madam Nuru Jaboli. Hawa ni Junior Secondary wanasema Jehova ametutoa mbali. Wanamsifu huyo Mungu, umbali ametutoa. El Shaddai, Jehova Jireh, Jehova Rafa ni jina lake. Asifiwe, ahimidiwe milele milele. Junior Secondary ndio hata madamu amesukishwa pale, akasema atembee pamoja na wao. Ndio hali ya kusema bye bye. Watoto ambia teacher bye bye. Good. Ambia madam bye bye. Ambia madam bye bye. Good. Jehova Jireh, Jehova Rafa ni jina lake. Asifiwe, ahimidiwe milele. Hawa ni Junior Secondary wanasema madam, tumekuwa pamoja kwa muda kidogo tu, lakini unapoenda uende salama madam. Madam Florence ndio huyu anatembea na wanafunzi wake katika mwendo wa haste haste, anawanjiwa mwendo wa chukua, mwendo wa kinyonga. Hiyo basi anasema asante sana, thank you so much the Junior Secondary. Asante sana Junior Secondary Bani grade 9. Thank you, thank you, thank you so much. Heshima zimrudie Mungu kwa yale yote ametutendea, kukaa na madam kwa hii shule kwa miaka. Thank you so much. Unaambia grade 9 namna gani? Thank you so much. Now, hawa ni primary. Hivyo najua siku wanasema Junior Secondary, primary, na madam alikuwa anafunza grade 3 wako. Grade 3 ambia teacher bye. Ambia teacher bye. Madam njoo muimbe na grade 3 wako. Weka wimbo. Madam has been in grade 3 for some
abana abajoike university ngicha kubasomi. Hicho mambo na CBC na sisi wenye tunafunza pale juu. It's an issue. Bago cha kuika igoro. Nkingo cha kubasomi gusa. Inchendi tae bwango otara korendo. Otara iko. Sababu ya wakati. I know we have tuko na walimu kutoka sehemu mbalimbali. Kuna wageni wamefika. I've seen the senior principal there. Welcome. The retired principal ako pale. Kuna walimu wakuu wamefika hapa. Kuna wageni masuhuli pia wamefika. Wote tunataka kusema karibu. And because we are in a school setup, Etore Skuru ambayo inaongozwa na walimu, I want to invite the senior teacher of Mweko Primary. Najua tumesoea ingine. Mweko Primary stroke junior senior teacher. Hache hapa mbele ekerachiega atafanya usauli mwingine. Ona mimi niye kuwa naongea na wantu za kukurira igege inteke. Naitwa Ben Amenya Nchenoyo Florence. Lakini pia mimi ni mwalimu. Nimefunza niko karibu kulitaya. Kisi TV. Hebu mwanafunzi mama. Yeye ndio mkubwa kwa Kisi TV. Nilimfunza. Hebu tufanyie hivi. And lecturer within. Mwalimu yote ambaye anafunza vyo vya anuai. Mwalimu ndio wasomia university and lectures within. Okay. Nimeona assistant chief, my senior there. Pito Mae, ameenda wapi? Welcome. Time yako ikifika utapewa nafasi. Wacha nikaribishe mwalimu, senior teacher. Welcome and feel at home. Omomuro takati gashengia. Na ndo kirenga senior principal na kuminga wa. Na agokire sana. Thank you for your title. A title engia sana. Lakini nabonde principal because I teach in a comprehensive school. Primary school and junior school. So we call it comprehensive school. Abageni bami ntombi yamana sogocha mwa sindisire change gocha gaiga aperi change na Florence. Abantu bachange bwensi Elicha wakorie gasingia. Elicha otoragiriro gorarie gekone. Nacha kubatenga nene principal gochibo basi muinana kia korageria abane kabire. Elicha, thank you for what you have done. Tingira mange njengoro kukane mwenga the senior teacher of the school Mweko. Bono rende tingoleta madam moro mwadi teacher tokole asikomo neherara ba erai. Madam welcome. Madam Evelyn Aleva. Tutaite koira chinsa chinyenge sengenje irelia chakire koroka na bobe. Abageni baitu bali mwarure maiga etwate bakaribu chisikie mu nyumbani na hivyo nataka walimu wale tunafunza na Madam Florence uchongeeni mbele pamoja. Walimu tafadhali tujengeeni mbele. Upstanding teachers. Hawa ndio walimu ambao tunafunza na Madam Florence. Madam Florence, please, for a photo with us. Hapa katikati. Between who? Between Tinga and Delphine. Thank you for that. So this is Mweko staff. Mweko Comprehensive School. We have so many teachers, as you can see. And I want to give each one a mic so that they can say their names for the introduction part. So I start from the other side. Good evening. My name is Phyllis Gesare, in charge of Good evening again. I am Madam Phyllis, in charge of PP2. Wapendo wa Mungu na salimu amjambo.
Hamujambo tena. God is good and all the time. Thank you. Kwa majina ni Mogeni Jessica, mwalimu Moweko Primary. Good evening once more. My name is Ezekiel Abuga. I am a teacher in teaching practice. I teach English and literature. God is good all the time. Thank you. Lilian Nyanchama, JS teacher. Good evening, everyone. My name is Sheila Koyaki. I teach JSS. Good evening, school. My name is Mr. Rob Shadrack. I'm teaching in JSS. Thank you. Good evening. Naitwa Zablon Omwenga. Nafunza JSS. Sabalheri. Wazazi, wanafunzi, hamjamboni tena. Kwa majina naitwa Richard Ratemo, ni mwalimu wa JS. God is good and all the time. I'm Delvin Ontita, mwalimu wa junior school. The head teacher, the POM, wageni ambao wamekuja, wasasi wote na walimu wenzangu na wanafunzi, chawa wanafunzi. Naona ni grade 3 ambao wanajua mimi ni Florence Change. I was in charge of grade 3. Yes. Thank you. Tutaongea mengine. If you are happy and you know, say amen. If you are happy and you know, say amen. Good evening, everybody. Madam Doreen. Good evening, Madam Irene, a preschool teacher. Hamjambo. Marahaba, Madam Jessica, lower primary. Thank you. Good evening to you all. Madam Teresa Nyaoga, in charge of primary. Charles Sheira, JSS. Okay, madam amenipatia wakati niongee jambo moja. Ya chikateba ya mwana madam asiribaga. Rone sire ya madam Flores Change bwa abale kikusi. Madam Flores siga chita 2023. Vero mwalimu umujasana. Class kia yake kira D4 na baba tangane te son last year. Class kia yake grade 3. Ona chiraba na ubuyasana. Umwalimu wika mapema bunango ikananche mapema manyete sachinde kumachari konyikira na atari konyikira bia. The school will miss our service greatly, and I think, Mr. Changa, you married the right person, you will never regret. Sababu, madam wato, ile muguko for the shortest time, okoreru esherebuna ntararo rende ya akoriru, onye tu akorete last time, te koriri in the school ground. Igotigante be school ngina the head teacher of the school nera, onye mu manyetena nyoro bokongu the other day. We have been running up and down to make things roll out. Igo gendona atebenche Madam Change waire society ye omwalimu bali mutamanyeti nabo kurikwe miaka 30. You will stand and tell the people ngandi kire miaka 40 you have never created an impact. Madam has been here for the shortest time but has made an history. Igo madam mno akogende igunga koru eskuru
service chiao chiarorokanire nande na tinko tebete because now you are exiting inagote because it's practical egasbari twatigara ntoje to maintain a marks ya kwa recommend abana bali engineer ababegete konyora bwate grade 4 grade 5 ababegete grade 4 grade 3 ababegetamo ngagetemba acha batware challenge lakini ndenya sana naro igotinda te kogenda mukana mange igantebe committee eria organize muchanga na ino bate bijasoko mukana mwakorire ase kubwatisa Madam Change. Thank you for the great service you have done, Madam Change, to this society. Tindigo kwana karamo waka chinko biyo mo go kirana amenya gukwana. Njeme senior teacher. Nkoro kwa Kennedy Mwenga. Madam konye nene senior teacher ende. Ekera mangana ale nyenchende skuru ako ngadvice onte bitogenda igo. Onye tari skuru onye madam tari skuru atanga senior mambi tingali skuru obokero. Igo tari konye gasengia. Madam go kogenda ka pod pi service in giving advice at home. Abangina bamuna bacha gokuiga iga mwachange ngima bunya masiche ngima ebachanga ne senior bacha kuyo advice. Na ini momo igwere musumike chinyeni tosomya abana tobe generation yengi yeso education yetu. Mr. Change nawe gasyengi yogo kora buchu basi moino continue. These are the people na ndo gocha go support bagende basi moino basome. Thank you madam. Eselibaga. God is good and all of the time. Okay, Rebecca Mura Nyangina, the debut of the school. Na irane irimbi yamona asinya saa senyenjo atobuere ile tuanyora nile tukeri gato gwakera Madam Escha buna kwa area gende nkabuya abana gakingo kwana mwarenge nga Madam go well motabi ngonywe abaiseke mbaro ororo bagoteba nga ariririri eri nabegeri nyuwe semo manyete. Okay, boys, bugingo nyi kubuna riri mwa bugia. Madam kwago gire. Aya, na tabire mbiyamo nasa abana abayibori amana abagani baminto bakira sengencho korora buna madam akoenda inga. Tindi koyirore kya bari mu bande bakwanire, madam no mwalimu omuya. Madam no mongi no muya. Madam no mosemi omuya. Manda una kogenda inga tigo manena moe amaseseni abene agende na roinga agende ko besta alinge sarengi esaruete madam no akinerete seito nyakongo madam kwana batabya ba mito igo seito nyakongo no akinerete abanyakongo na bubare moina otu akina nere na ende tokaba bari mugocha ono inje gonde na inde kuruense emeri yaye na ande madam asengeri yaye na bwato mwana one kurusito okorokuna umi moseti igo na ndi madam ngorera yane magana na mange bono madam esenge na ndare madam na ndi korera andi makoyone bono tiga ntebe iga magana na mange ignare ko moye ke bungo agochiranga ekera to gusoma kuruase omorandi isato ke bunge ke mapaka bitano bitatu ngote tebiere nga time and the season is for everything. Ono madam na arigetu agachake gasi ero ritukuria ikira koraki akogendanga abutware gotanga madam ogende biya so yamanya koteba so bwamo nga God is timing is always the best so ritukeri nanya saba ngeteri angeri tukurie torigia madam akogendanga kemuko kende kubwati neki ke goteba koruase Psalms 133 verse 1 rorabunere buya asaba ntabamo bamenyatamo baigwanaine. Bono madam buno kogendanga moko genda yani momenya amwe na Change yani bono konyo kuna kuboko kwa mutiga burire kwa mutiga chandegete turikoros chae bono uko chakwenda orosie cha orosie binde biya yani momenya buya mna abage antonanda abageni abantu aba bayigwana ine amaruma abere amenya tamo so na abagana iria maya umugaka Change ore ne pati kwa nyora to egente kiya bagata abo yonyori umukungu myonyori entekiya wana gente kiyande aro koira yana rito ko mukungu okoira ngana ndo tenge njira kogenda ebuna riri tangani yarenge
Wana gaki madam na kuganiria maya amone skuru engima twakuganiria maya ogende biya Nyasaye gosiseni akoe okomenya kwa matuka mange. Be blessed all of you. Hello. Balimu bande mbale batigaransaalia na mwalimu mwonde ule kati yaitu njugo chali bageni ili abalimu bali Mr. Nyakenanda, where are you? Wilson, come over. Abalimu abuna baitu one word. Okay. Wanafunzi abana nguwa mule. God is good all the time. Okay, mbia mono. Madam Florence mugeni Wesco. Itukene liao. Twajiro kwa rio kaendanka. Madam Florence unabanda barure bagoteba mwalimu obwate a lot of wisdom abago ikaransia wa advice na advice yunyu bwati to wetha bos igom na senior teba na Mr. Jange kwa wete nyombengi ya ongera ira madamu akurinde umurinde murindane madamu amenya matuka mange irinde anyagotwa advice abande baito na intungo bwatitoro bwango iga na intu na uturaga ni sere ite bune ya Madam Florence ya beiri. So Madam Florence ongera kwa kazi ambayo umefanya. Ukienda nyumbani tunakutakia afya njema, uendelee kuhudumia nchi. Wanasema kuwa you are retired but not tired. Na wako kolega siende nyingi na wateba na bako be advisor but toso jikobe kuoso go tenebyo mbibya bangi nanka ayekabe advisor. So I wish you well. Madam Florence oyoro mageni weri tuko amona bageni baye amona baibori elieta ne bagosteba nasi muna ni maika ni elieta Charles Nyakenanda ona renge sukuru ye baka recent bwango yana rwete ga igotinda bikoria elili kanjwate liko no lira ndera Biamano Mr. Bagwasi. Madam Florence oyoro mageni weri tuko abarimu ba mweko staff, a board of management amo nabagani ba madam bachire ase sherehe ya reramo na abana ba mweko comprehensive school. Nkuba kwani mbia mule. God is good and all the time. Mbia mono ase chinga kiechiga twachire esingenje sherehe ya madam. Madam wa matuka abeire gaiga buno mwarimu Charles yateba ukilietirie impact. Na impact yekeraje anyebekire ine legacy atigera se ekenyorokia mugweko. Ingo basaba baibori amona abarimu strategy ya madam ari gutumia se grade 3 before ataragenda abaye mu Kenya. Kera baire mu Kenya enya kubakonya for revision. Asaba gani bari bachire madam wakorere gasi. Na se department yo bwarimu gukora iga buya iga is a challenge. Iga karo madam anyare ko baga gukora iga
no madam orengo bwomokia nandi nyasaye omokonyire bakakore safari yeiga nekera akore nandi ngosware chapter ende buna mwarimu abande bagoteba gose buna egotebekana nonyori tajire tararosa ebirenga rimbikorete ki mbiraroro nabo toko make use of it nandi gento kiango kirimono ekwanera with the purple kera ya chireiga ni maetenga already naendo obekile channel yenda sa uchikokora ki asa guchikobera egento ngere bago togo tenga ngatutamire kanisa togo tamiro gose toko genda togo esinge njo twatoligu itoko gende kanisa esinge njo twatoligu into tamaguchie kanisa abantu mbare chairman batamete guchie kanisa im ekaigo karota metro tikete chimbuchiri tigango tutike ko tenga tutamire kanisa korende toswase kanisa toigwe kinya saga neti elinde tutori obogima bwaitu nche nona akabere gaiga kuru mwaka 2014 baka last year January December muna tuigore to mwaka yoga ngaruororo singa je transfer iko na nche na bon feel it good nga ase fraternity ya muweko na nche nondo yo mob iga ase kendi yonse kiri madam mwako sherekea I'm part and parcel and I feel good of that tinchi amange singa je chinsa oyogo kwana Wilson Nyaribo former staff of Muweko currently in the Gesicho. Feel most welcome. Gango nyasa tokonye. DJ kwara tiga bana batenga bana baba koma ite bakorosa kero baikaransteiga ande bakorora buye kera bana babekere ngorimo baratenga keigo ndara kwana Thank you. Tuketi. Acha. Biamono. Abana bakena obagotaka igo. Mokwani na ruru maega otebanga abana kimoko banyara na batuko banyara iga kero kwarorire barosire ko baretera ogotera na bono babeire buya bono abana bono ntaite mukire nande ngotebinde DJ ababekera ogotera konda abaisimbara ali baguchesa muinari kabe gochasa abandi bono ntaite committee eri skuru monyagocha ekero mbwate ngane ya monda kwani ntaite gotebanga Madam Florence ne suja ase skuru yaitaiga kiagera obeire gasa matuka make buna bakwani bande bakwani racha 2023 nche na welcome tiga gase skuru obeira mo 92 kurenga kiyo ekero Madam Changi achite ena omwalimu naruchite transfer kulenge gosomilowa
ngamotei madam bono muna gwacha gosoa lowa madam jange ntu akorete nere sigie nene kiagera ntebete nganje madam nanya gosomi lowa na ndi tindu gosomio ngamotei bono bagasita iyorire aba bandi mbabekire sibale asili baga ya tokire na so mwalimu uri achieto ko replace igo akaikaganjirana agasoa grade 2 akagenda n'abana abo grade 3 abana bono bari grade 4 akabera asekera asekyo grade 2 kera baira grade 3 last year akaro history enene aba ibuli bali babwata abana ba grade 4 nabo bagoteba na intubine skuru agatomeki tukaba proud of the school kiagera ase zone yete kurukuiba cho zone asitogo tuara skuru public schools skuru 20 na private schools tiko ba 7 so a total of 27 schools ase class kiama madam last year in our zone they got take position 1 aina mangana maya gusama be amangana maya igono mwalimu tobwate star konye tokonya gusabanga nyasaye ali wanja na ndatugiraniri mwalimu ngabunere egento kende ya kabere ndakwana igoro ya madam Florence no muntu tataiti bintu bire kombo. Madam Florence is very strict akungicherera is very strict ekera o madam ware duty na bokumanya ngo mwalimu na role duty ya ule tofauti. So madam, thank you for that good work. Igolende ndai tokotebanga ekero mwalimu akorire gasi amatukari serikali etoete ngoikale chingaki awe exit akoru ase service yo mwalimu na ndogenda gukora chigasi chinde chianka. Igolende ndai tokotebanga Madam Florence, thank you for the good work that you've done to this school. You have made us proud. Now that you are going home, do the same. Nima etenande you can do the same at home. Obe teacher number 1 alia sekenyoro. Obe teacher number 1 asogoti ase ebyombe bindi byensi obyora asa byabangina n'abantu bali bande banka. Igolenda siri tukulia rero ndaita gotebya family ya change n'abanyakenyoro bali bagesicho that officially kubayera litole madam gochialika momulindi momo checheri omaitekero twalitayire nkali nande mogochaka nga maite bano liria rugo bwalimu ono gakagitega nabalimu tole a teacher is a teacher neba nalitayite neba taralitaye obwalimu tokobetiga ekero twarura sobiko bwense igo ntaite goteba nga change twakoire madam uri very strong ogirigende tebuya ntoche tomanyore mambikara bogiti ofiasirie tokomanya nga change gachieta kamutunducha kiagera konyenire ndete buya keragoche skuru kiagera ngonyora ale chinga kyakoboka mambio isibio yaka mafuta alitamubura naye bono kora umulimo yugo chiabwa satigairi kiagera kero umuntu atigire obwalimu chibese chiri cy'ubwalimu nkiri koracha bwangu koraba chiri chitayo igasi chinga kichiri araba tabwati umushahara take care of madam nakikiagera wacha kumuirero nando manyanga riri konye kero kende kelio tali kogora no maite ngonyora umushahara bono tabwati umushahara kindly mulende oikachinga kichiri kere serikali yabangire bintu bya chibesa ngo chichiri chiacha gutatiga chigotebana ina mbende ya kabere madam wito ngakinira bunigitama okokoro kora ruarare lakini neba karuarete nabagocha ne pigipigi bake klasi ukaransoro ratari kunyara koimoka bunigitabe keire plaster anda gocha mambi ando okoliga sia ye burungi nando irana igono muntu bumukia
igorende bali baminto bacha kumuikorwa ase kanisa morose riribaga nera so mugima ase kanisa kiagera bagotenga tibwetogeria kende yonse lakini itogeri ng'ano mumanyete ng'o nomumaete Nyasaye iki kire kiyorokereria iki kiarekera bareta narora barandi iga bang'ina igo utambuire nande igitambukiro kenda koira omwelipi gondaite gotenga officially Madam Florence Change is now exiting service. She exited service yesterday. Was it 30th of June? So when I get July, I was a class teacher in grade 3. July, ya very past tense. Igo 30th June 2025 nali madam watigete gas. Igo lende tukumuganiria afyengiya chinga kichingiya kerara abalinka abantu balenga agali mumwaligani buya ababwate senior advice ngiya na biribinde toragani Madam Florence na intunto seek advice. Thank you for that. Bona abanate nindi mutugaiga ababale board members be school yetu ekero twale ko banga manganaya na butu akolire gasi na barabugaiga bamenya ta school bawo tigachiga chiabo bacha twabwatera ndine buya bakatwikirira ituke igona inu abanya committee bane. I want to thank you for good work done. Kiagera lero gose muntago endeke barua kanu chibesa irene ngo muntago kanu ke barua 200 aliseite senguru 300 igole ndo monto gotike gasi yae ocha school twacha kubanga mangananga bunaye anda tali wakanu igotali monto muja ige body ngima ekorau omo chairman Mr. Joseph Marita na bande kero kende batanyora liba gwikagaiga igo mwensi na baibuli bonsi baitu bamugweko kubande libaga mbuya mono mbiya sega singi atu abwateranire paka twikiri umuyego yo asekerengi ikinando kumachikoranga Nyasaye na iguo gusaba gwaitu kono taite ko libageri mo chairman itatu kwanire aye na bande bakwana malieto manyaku. Thank you, Madam Evelyn Kemuntareba, for giving me this opportunity to share with the children and the parents, plus the visitors who have arrived here today, more especially the guest of honor, who is Madam Evelyn. Madam Florence, thank you, Madam, for collecting me. Madam Florence, we say go well for the service that you have been rendering here. Has been so much influencing. We have been so much all greatly influenced with the work that you have been doing here. Na inche saulindo moiboli na ara chuti agasonga kwe kiara na jete skuru wake yo bono esa uriere bwangu na ande totetegete ntosareria omogeni omonene libaga ninde ne board. This is a very powerful board. Bamuweko babeire bagwe sacrifice the way Madam Watebire asogo colleagues. We have a very powerful team of teachers. Awabere bago colleagues aigase school yetu ya Muweko. Kwanza kabisa igona atebeiga the founders be school ya Muweko bali balengera tine school ya Muweko eba yagerire tubwata abana aga abana aba nabo bakogera abalimu nabo batoka nabo bakogera abaibuli tora togwe yakege kubana na internet board yarali ya Muweko bona. Because of that yagerire rero tukarigocha koserekea litukoria Madam Florence minokorire gasi yaye bakoikire nsinyo ndarachi gokwana kende tiga introduce my strong team ye board
eye gwe sacrifice soko kolega siabo aiga se school buya njakere korwa oyo mata amusole igotora abantu 15 igento mineke lakini due to mumanyete mina chinga kichikoba abande mbatu arakogenda korora barwaire bataye ngonyara goika chinsechi lakini chisamana chikonya koera ngotoka bara abande bagenda chisuguri kyalengo lakini aba yanyalekana batokira tigango tobaiwe bali barororo abairi basani ba madam na baibali wensi na bakwanira ya mule mwensi Marieta Josephine Ngoroku official name is Josephine Okwa ono njege ndeke nenengo te bi madam yasa museni yasa kogenda ekogere gasi atokoreire nengia chubune grasi eke yachete class 4-1 abana bali ngororo bali ngabakong bali goche grasi ime bana araboli gachitoro bana madam ngaboli na kingrasi keke nayo bakali tukeli mananda angereti akamboli binae nayo mwana manyano mwana oyo ngamoteni njo manyane madam agande mwana pitali go soma go jose grasi ora lakini akamago ndeinge na inje nimbwato yone na inje na baba buye kaini njege ntona teti madam neke madam abana bagochakira lero bali abana bane egento gokoroko ba omugwa kira lituko bona abana bali ekera ba influence dina omu wakieli na ande bona abuna madam atiga bagutanga ne grasi eki una kitogo teba nze madam ngoko ganelia maya na ande nyasago konye kogo ikali ngobuyene pi okole gasi yao na ende otuare peace of mind in your family otherwise nyasago sen. Amen. Bwana asifiwe. God is good. Tumsifu Yesu Kristo milele na milele, amina. Sawa sawa. Na nchetinko wale amona abaminto chetindi kuirora. Madam, Mungu akubariki sana. Nimeona umejipanga, maana hakutayari kwenda kutumikia Mungu. Ameleta watumishi wa Mungu. Neno Junior. Hivyo ndivyo kuwa maendelea kusomesha abakaka gorabuke mishuria omo bine assessment pero ne ko mago kwa kwenda ulia soga sana. Utakapofanya hivyo hata Mungu wako utapona. Osabechi semino bongaini una Sulemani asabete ekerako na cheki na kya bakungu bere barukurwanirero omwana wachira sekenyoro abakungu toichire bangina baichire abana baichire emiochogano jenara gogosabira nga Nyasaye gokonye semino bongaini asenge nchase wachire nkali bono tokoranga no ole isiko toche toro isieke buta kebere kanisa erindo lyo gocha gokorigiriria buna libatare gocha gokorigiba matenga chise chiningenda ne skuru okale liri naro bagocha gokorigi banyole ne kanisole chise chiri kware gotanga ne skuru ne serikali kware gokorera bono tanga ne mwanya sae mono. Haleluya. Kwa hivyo kwa majina mimi ni Violet Evans, nami nawakilisha JSS. Mpalikiwe na madam, mpalikiwe unapoenda nyumbani. Mungu akusaidie sana na tutaendelea kukuombea na utapona. Barikiwa. Umwalimu wa manene omugeni wesiko n'abaminto bacha usutie nyangi ya madam gamba kwani ngambu ya mule tingo twara mangana mangenda kwani mono nago tebinga madam Nyasaye tigagusiseni Nyasaye tigakurwanirire no moyo ri obwa togenderera boigo ekiagera gwakorira maya se sukuru yaito Nyasaye tagutiga agenda okubwata okoboko ataramo naye ekiagera aigwakorira maigoro ya bana aba Nyasaye tagukweba igendo kende tato gote abangeringa ekero ko endo gende buya Nyasaye guseni na nto ende kuomirana ani kaluchi semi go just school madam ona konya muno mwana no grade 4 ero mokonya ko mwana sikuisa maito gosoma akora nsomera bake Kisungu so madam tigo mwana guseni
aenda kororekanire ta gutigane family yao amono mugako na abana bao Nyasaye tigaguseni egento kinda goteba ngerita gukwana tikuma yosenga obisi education yo muntu kare kuruororo onde wenso kuru obisi education ocha njira yo kwana ngabona omwarorire abantu barure moyeko gari taya tibachira bangi ase skuru ito wana duata bali batano book mwara abantu barenga banga but we have abantu bali kirese serikali bago somi primary iko bara abantu batano bako mwete teacher ime nari ko saba kuru obisi yone kera tabatari wana mata mochiga sikirikya mwali mutakayo ebirasi binde bire bosa kaki motokonya balimu bakonya abana baiga nande ntoira na magega ekine gekere gusaba gweito ngatokonywa balimu bakonya abana baiga ende school itu mukende go sign munende go sign yakora buya teira na magega tigo mana baseni asayo togende kubwatirana ana gusirana mbia mono amarita nguru guchaso ni bawasi etaito ende mbwate go endo mo pasta na se school igonde PA chair mbia mono Mbiamano pasta seribaga naende nchengo raita mpulisa litangani kapisa enkoro kumari nyemweya asente nete kuru enseme skuru gaiga kuru ese saponza omagani itu bwesiko Madam Florence mo prince bweskuru yeto gaiga na barimu baye abayibuli na abana nabakwani boire naende asenge nyote gwete buya mono egento nanya gote Madam oito na tiganya sako ina ria lionsi egwakoreire community ya Mugweko na abantu bonse na Kenya kwa jumla. Madam gesa achaga iga eskuru yete yarenga atambisana muna mwewe no ne advisor yarenge ngia sana egento twaro china katogora che skuru wega no mochema na ba minto gaiga kitogwete iga na batonyo Madam mutura angero jikira skiaye Nawate ne kare kansa wote bia bana ayekare mukango mwa tebia Bible nanki mwasoma wanyoro mwana ko wasomi ntu kirikiri mwalimu amasomia aitalia mangana maya neri akabere akarusia eskuru ese yarenge grade ekiba togweta atonyo kubona ki omwalimu oyo kirasi ekina kiyo kyabwa paka chi academy atachirense na asenge jo mukia Madam abana ba timandi na kibaja okore baje bamumisie gaka Madam kali kirasi marime kagukore bakomoko paka para mataria gakoline pigipigi bana bamakora gendoki bamakogenda aseiga ngo saba abantu ba minto example keli Madam abatwe baje kubate kirasi kiaye mubwate mufano uyo motiga abana bale ne kuchigaria abana bagendera ukimotwe elinde na inu chinyombo chino chigoseseniwa Madam Principal eskungwa esikwanya orite ne serbono iga engo sabana balimu bawo na Bible tubwaterane eskuru egendera geka eskuru chichi akabere motwa lero nchirensa nane nchiche chitokole gentoki gitangane bondi aturwani chi academy chichire igoro echi public chori twara chitachere kucharari ochimaega ase ngo basabera maya abagani baite mwacha mogende biya Madam Change no muga kongo basabera mo ikakari momenye obugororo biya na numante Nyasaye elinde obugima bogendere biya mono tenya saba seseni biya mono sana jetinta getiko ira chinga kichinyinge litanga ni piti gante basa Marieta onkor ku Robert yo sibota ngaya nendo gorago igonde vice chairman ya Noara wanira mange don't want to repeat lakini Madam Florence allow me thank Madam Everini principal Mugweko Primary Comprehensive School kiagerne rogere togo toki gugo igona eno takire Madam biamona sega singi yokora tugeta igon kote banga genderera igo egere school itenye ko shine alafu oyo mwaro korwa ku Pastor Jason
ngakiende namonyora gakwega ne chisode kezi uchiari ngagire ditiringo genda guchinakio ngome osino maene madam Florence ngomobori ngayoko ire kezi ekegima ngayaya mwana one obeire ngomorosia nga madam Florence maete ngaigubuya na nje ngaira na check performance ye school obo maene nganyora grade 3 by that time did wonderful job madam. May God bless you abundantly na ndoge enderere igo iveni nonya nisika so go chubwari mufutari school okabore obwari mwebore bararia bakesemechi igorende asengeje chinsa ngenda atebe ngana akuganiria maya babe soko genda ogenda onye kunywa macha maya gochikesi chabwo ande soko tonyora manyanga intuna abamino tore. Thank you very much. Biamono vice chair ase ringana kwa ruligia aba mwarorire nabaruka a very strong team ya board of management okoba kwabo mbalengo baba chorete abubara abaibori be school please moimokia amaboko igora ase muri. Okay, can you stand up mina mukubwa tebire have injuango wocha mwate na buya mbia mono. Thank you bali mwaika oyo tigakwane libagalia Buya mono asengenje yeli baga chairman madam oito mwedi teacher abageni mwensi bimora mono mogeni oito bweli tuko na abakwaniri bwairire naende buya mono asengenje ya kwaniru na intubuna abaiboli na intuni gotogoteba ng'a ntu appreciate emirimo ya madam asengenje ye emirimo akorire naende rende igo gegotebekana ng'a obuya bwa omonto obokumobwati igo bono madam muna akwaniru naende obomwane na omwororo are tinararigereria abarimu abange ekero bagosomeria abana omwarimu omwororo okonyora ng'a abana abagwete kumbe gakwenda ogacha egesongo keri lakini ekerare class isiko gagokomorora buna omonto omwororo lakini class ime egesongo agokwana abana boka nabo bakoroki ng'a ndoche omwarimu ekene namaete gosoma igo nkogotebi madam ase eng'encho ogotogiwu gwatogiriwu na nyasaye ore igoro namanyete tiga nka emeremo yaga egotunyane naende embuya mono ase eng'encho ekanisa yachire gokuoi bone onyendiriri kwarenga omobe onanga iga nabarei bakonya gotengatenga ase gogoeta bakoganyete oche gosoa egekundi keri lakini bono ekero bacha gokuoi gochi mwa nyasaye igo na nyasaye na maraika igoro narakorire ki narakwariganiri mbuya mono madam ase eng'encho gwancheranire emeremo ya madam oyo gosoka naende rende na abarimu baminto mwesi into banchete naini mokora emeremo buna eye madam akorire naini nabo togocha kobatengera buna twachengeire madam oyo mbuya mono madam ende buya samarieta nkoroku chakirini mugakomita akoroku Douglas ncho moibori bwa esukuru asante sana naende ogende buya madam buya mono moibori bono esauri yabwo tiga indu na inche aka statement yakamo nonya twaire chinsa Madam Florence embuya oyo gosomia I believe abalimu baito mbanyarora njengo tebia abalimu baito badabuti nande ba implement nande bamente keri baroche na otaigete goikera esukuru yaite tokwenera bia mona sayo tiga madam nera aliko organize our neighboring school tutararuga bwase gepinde kiki abalimu ntubwata wa senior teachers from our secondary school. Kindly come forward. Karibu mwalimu. 1-1. Thank you, Madam Principal. We are a big team. Otore mereria ngichi taikaisa noiga, they introduce themselves. Na intu toka neri mama yaga kwendaka. Abakwani mwensi mbuya more. Samaria tangoro kubeti na indeke mto teno mwalimu school mwinari. Gobakwani mwensi baidire nainde. Bia mona seri baga
Aserieta Ngoro Kudorini Mongare, Siterio Kindo, a student in KISS University, teaching practice in Mogweko Secondary School. Waira mwen. Esa Marieta Ngoro ku Ann Mora. Omwarimu secondary mwina. Nabo kwa nimpia more. Marieta Ngoro kweti na Nyakundi. Eba Samoweke Secondary. Thank you, our teachers. Our principal, Mr. Enosh Nyarumba, tare konyara goikaga iga because as principals, mbabu ate a meeting ya bogari St. Mark. So nato tomo represent, and we also represent the school. Madam is our neighbor, is our friend, and she is our mother. Kogendanga etoko musavera amaya. We believe that service to humanity is service to God. Madam konya gosomi negasi anyasage ndrete okora na gwetero gosomi kwae nere igokonye ngorandiare. Madam gokoendanga etoko gusavera amaya nyasako emiaka emetambe orenda abana n'abachokoro akoigate egero gendere gosemia ekenyoro amasabo yo mukori onde wensi egasi no gokore emiaka yaye yegasi tarikero monto ekerari kiru gotware privilege yo gokore emiaka yonsi. So we thank God for allowing madam akore emiaka yaye yogosomi nande kitoko musindikisa gochinga etoko nsaba Nyasaye amo ya afyengia nera agendere korora amaya yegasi yaye. So madam, we wish you well. May God bless you and may He protect you and your family. Thank you so much. Marieta Ngoro kwa Dennis Momanye no mwarimu Mogweko Senior Secondary School inka era Ribirongo cheno munyaribari biyamano. Mono mbiyamona bali mubaitu kurwa secondary. Amongst us narora principal ndi Mogeni principal kindly with their big honor just come forward. This is our principal, a friend to madam, and a cousin to madam. Asanti kwa kunikaribisha head teacher. Ntaite goteba iga head teacher ya gaiga, all the teachers here, the board of management, abana b'eskuru, abayibori. God is good and all the time. Bono ntaite kwiredi bageriga asenchera ya obwenge kiakarembura ya ture mbatebi na guest bona ya ito Madam Florence namtakia mema igare a cousin ya ito koru Wanyamasicho Maate. She's my cousin. Madam, this far ni Mungu. Ni wengi walikuwa wanatarajia wafike hapa katika teaching profession lakini hawajaweza. Mungu anakupenda. Konyora igobwate gasyo gokore skuru naende nonya kore kanisa. Nkwa bwate enough time. Kera kwa retire, it is now that you have enough time koba ange mono na Nyasaye. And we know you are equal to the task. The young teachers, Madam already regaiga kuna kulera Madam Florence, but I want to tell her and promise her before God, muna abari mwabaya bari barabake. They learn from bariba barabanene. They say old is gold. Onye gogotegerera nande gogosoma chimbu chyomonto ogwetanitie emiaka na bokwegera. I believe God is going to send you somebody or even better than Madam. I believe so. So mubese kutwara maisugusu kiagara Nyasaye na bwato mupango. Madam, I wish you all the best when you go home.
will pray for you. And ditukedi monocho nyore ekerwota kwenyoro gutarabuya oroire buri bwerete. We are praying for you. Mogende biya. Thanks for recognizing me. Samarieta nkoro kudora na ende change ende principal eskure korok St. Mary's Nyabiore Girls ekari kutoka bomachoge mate. Asanti asogotokaribisha. Ekipindi eke twairire chinga kichintambe lakini rende gusenikia balimu. Uno mwalimu ukolitaya. It is not a political arena. So I believe na kitwairire chinsa chinyinge balimu tenenete moto ita. Lastly balimu mbara bakolete gasi bakalitaya. Bakoweleka Madam Change guchika bamoro kibuna baguchake gasi retired teachers among us kindly rise up. Ulitara retire miaka ya nemeke igonta itegotebanga ase fraternity ya teaching twakolira se twabwate gipindi sentence yo mwalinta itekoru ne ogotebanga abana bali bachange change chandite abalimu etogosaba chilon koru mwalimu twesusura kabisa twasomelia abana. I believe Madam na akorete gasi iyo agasomia abana nimaite some of them muri buya bono nginjonere tokora ateba nginga kinere goika asesimi yao ime okonyora confirmed bono abana bachange make sure mamu mino at the end of the month anyole ti message chikoro kunga confirmed from so and so confirmed baka goike na mbeli abana bali bayabwate igo abana bali ba Madam Florence kurate nango iganda barra egere mbanye chi confirm ndire ngawe za kanyo oyo moyo yondoli abanda bali uchirugorali I think about 5 about 6 yes beautiful and kicking young ones. Make sure you take care of the mom. My mother passed away recently, 1 month ago. It is a blessing. It's a blessing to have a mom. So thank God. Nyasa anjire mamo mina kolirega sibaka ikira senga ki retire. Take care of that mom. Take care of that mom. Nyako wato oba wango boronge boko waki nomo. Take care of your mom. Nonda itako kolera gabu. Thank you. I'm Madam Evelyn Areba, Mrs. Areba, the principal of the school. Thank you. The school fraternity. Mungu awabariki sana. I know we are tired. Taroseti. I want to call 2 individuals, Elijah Change and MC wangu Riri Antamire. Awabeni ndibate na Elijah Njua. Abantu bachange mbecho wagate. Ana balimu batoro abange. Igo Madam asakuru na asabalimu. Nera naginto kiale. So igo ntoli bo bekindo mwalimu igo na tatigetie mbusuro. Igo abantu ananto bale buya becho wagate iga Madam igo asore mbuye utobegete. Thank you so much. Ababona rangeria abana bwe family. Nane kale bale family ntegete bayire chiteka chinge. I know Elijah is a politician. But because of time I want to get kanye asichi amate inde to Madam ni sawari to kole ndoki. To endeka. Ono tima itifungu chakera but it's good yanja gese tayire. Tuma ko enda ruto ese kaunda sutiere. I will make you fishers of men, fishers of men. I will. Me bono. Thank you abana. Esengenje chinsanta takotebelitaliane. Gongurwa Johnson Moriasi Nyandika. Madam Florence Change Nakarario my aunt. Aro yo mwa my mama. Garo
sister to my mother, of the same blood. Madam, Auntie, happy retirement. Yes. You wanted to query Bageri or introduce a family ya Florence Asarwete Sobo, Monyerero Ward. Once Bachega. Onye correlated to Sevania Busire family. Everybody, come here. Keromonto, my uncle Monene. Dr. B on these ladies and One, two. Yes. Tubange bwangu asinginjuye biro n'ichinsa. Nandoko rambu ya mukamenyete. Tubange biya. Antumbar matokora ba esteri ba gutena bakora ngambu ya bakamenyete. Michando korore na inu erare. Chama na bakora si michande tali. Ono. Aya. Esengenjo manyete ngango chaka neliogi. Chief. Nganchere no bakogenda. Asingentumu assistant chief of Florence Noara. Tara kwa na speech ende yonsi asu mukutano. Onoro mukutano mutangani. Akimuwacha kwa nengana ya magende. Chief. Njo is my classmate, my learned friend. Sora so kunacha. Asingenjo the duty calls. Kuruaso etu bugambi utara gamba mukutara tena mukutano nda kwa ta kwa no yumutangani. Kwa ne visio elinde ote Florence na chago chande kenyoro. Biamono, I'm sorry asogo break ye program na nyorera na agent call. We come nyokerende kenyoro ngesareka. So omagani weri tukuri are Madam Florence, abalimu, abayiboli, abageni bechi ngenjo chons, na abana tiamba kwaninga God is good all the time. Biamono. Two things. One, Madam is retired. Sindio? Retired, meaning she's tired. Madam won taringa na ligo jikolie nibo. Ugo jiko mnyokachi academy. Korosi kumnyoko ikere preps. Yenda ka otimoke. Madam unabe kaka igo bana balia. Bako bekera confirmation. Sindio? Then two, I want to appreciate the good work that you have done in this school. All the teachers have recommended your work. So the same effort is what I'm requesting you. You come to the village and assist me deliver the same in that village. We encourage young people to go to school because education
is the only social equalizer. Ekoreta abantu abatambe n'abenge babadala equilibrium. Abana babatanengu, abana babataka, bonse babata equilibrium. So I want to welcome you back to the village. Oichonkonye, tokoro bogambi obororo. Asante sana, I want to wish you the best as you start a new journey. Nabageni bonse mwacha seri kuri rero. Toko sabera mutu are safe journey back your homes. Thank you very much. Moko genda Nyamira Kenya ngima mwatebanga Nyankono ni sub location nero yoka ebwato mugambi omoke umusahe. Igonkorangeria ababare mame ngare na mame Kennedy Skomotwe, Pastor Julius Skomotwe na engineer Kevin tenena motu nini mwe kama okwana abantu abonsi abakone rieta ngakibarete tu madam nabakwanili nga mbia mole mwensi tinkoru Nairobi na tinkwana kende gyons. It will be unfair. Intumbali abakogoti twanyore tuli mama nalira abana, lakini wacha niongee kitu kimoja tu. Auntie wakati nilizaliwa alikuwa 10 years na alinilea, na nimekuja kwa sababu auntie, I have seen her grow. Abake nabanene bakwani mbia mole mwenzi asa mali tankuru kunyangena ogeto. This is my father. Pastor Julia is my mother. She is my grandmother, sister to my grandmother Olekoroku Teresa. Thank you. The Lord is good, and all the time. Mbiamono, my name's Nkorokwa Joseph Ogeto Oyibuoginda Koruchebi Ng'ombe Maata. Monginori okolitaya my mother-in-law. Oyo mwabo my mother-in-law lionde barenge babere. Ono nere tobwato lionde tayo. Igo tariere mama. Enyaroka yaye nere. Eyebegete bie mwamu. Igo nero toreta igorende nero tuacha gusindikisa agendeka dingane eri morioka konyo kugasa goche school very early otoke kanisa saa 2 tari boigo ai gusaba to school nere gochaka mapema bali more koruoske kanisa eri maate momo esaba to school egere morore ngimiremeri are gokora nera acha gokora mbia mono. Wapendwa amchambo tena. Kwa majina naitwa Tabitha Mongina. Florence ni kamati yangu, lakini mimi nilimulea akiwa shule, tulikuwa tunaishi na yeye. Kwa hivyo nampenda sana na ninamwambia akirudi nyumbani asikilie Biblia, afundishe watoto wenye wanapatikana kanisani. Dada yangu, ufanya hiyo kazi na Mungu anakupenda. Utapona vile umerudi nyumbani. Mungu awabariki. Biamole mwesi. Lieta liane nyaboki makana Florence galenge classmate kiane na inje ngatanga kolitaya na lenge isiri teacher. Na itayo myaka 3 ya etire na injera na moyo koboko. Welcome home please. Nande wairire wia amalieta ankuru kwera nigachemba Florence no mwana one namorera igo Florence yandanga igo no cho nyora batukuru ogendere kolera na kwabo kama bikwa baire kanisa aina rombwate Nabakwani wairire be Marieta brilliant kwamboka. Florence is my aunt.
God is good all the time. Asa Maritan Samson Mwega, Mochukoro o Sokorongari na Baba Gachemba. Baba, happy retirement. Biyamole mwezi. Nchengoro kwa Esther Kemtoyo bocho gondi. Korusecha. One ya mombo isiko. Wairire bya mwensi. Ncheni kwamboka Flavia and Florence is my aunt. Na bakwa nimbia mole mwenzi. Samalia tangoro kujana etikeruvo mwaka mumanyi. Oyone kamati yane. Nero kairuli rubo ndetra nero gerete ngacha sobo. Kamati mbia mono. Happy retirement. Na inche na bakwa ndirwairire bya. IMC no mwalimu weke gusi. Somi abantu nga muntu tabwati marieta. Omuntu abwate erieta dire chinsemo isato. Ngoro ku Richard Moseti Change oyo mama incho mwana oyo gatatu. Mama agansometie no ekindo mwana wae. Agantanganire school oikageita ongaina naira na maga kuyegendo nganture keboko ekarare duty ngoike school nando nchwata inche nyoru mutangani. Mbia mono. Na inche aba menyi ba mweko na abakwani ya mwole mwezi. Nche mange twacho kwana lakini bana chisingiye chinsa cha erire ba mintomba kwana banene njama rieta gradi bonali. She's my sister. Aya boirire. Mbia mono nande tunamshukuru Mungu kwa kutufikisha umbali huu na pia kwa kumlinda dada yetu hadi kumleta umbali huu despite the challenges. So our sister, we welcome you back home. Tunasema ni asante na pia tuakwariga dirinka hata kama umeretire, you are not tired. So come home na karibu katika kumfanyia Mungu kazi yake. Asante. God is good and all the time. Kwa majina naitwa Rispa Bosibori. Mimi ni yule Nyakirario aliacha kwa nyumba yao. Na wakwa nilimbia maromansi. Asa Marieta ngoro kurutu kwa mka Richard. Kama oyo Florence ne kama tiane. Nincho moke mwabo. Good evening, everybody. My name is Kennedy Bosire. She's my grandmother. Happy retirement. If you're happy and they know, say amen. If you're happy and they know, knock your head. Yes. Mimi ni Alex Abuga. Mami, kuna mtu amesema ya kwamba when you are retired, you are tired. For me, nasema ya kwamba you are retired, but you are not tired. Sisi ni watoto wako, endelea kuwaka hard. Kwa sababu tuliambiwa mtoto ni mtoto kila waka. So mimi ni first born son wa Madam Florence. Thank you. Na wazalimu nyote amjambo. Amjambo tena. Kwa majina naitwa Justin Change. Florence is my stepmother. Na bakwa ndimbya more. Nchengoro ku Davis Nyangeri Change. Ninjo mojokoro moneno madam. Na bakwani umansi wairuya. Mwagokiro kwa bana mama gaiga. Incho mokogoti bunaro mokogoti. Igabono chimese chichi go chenche ngora asoma. Na amanya go forward. Ekinda tebenga nagokire sana sama tukoma ama korere gasi na nyore tukagokore gasi obuyana atokire ka kuritaya. Welcome home mom and we still love you and support you. Mbia more mwezi. Marieta ngoro ku Clara Bugongo. The last born through Eric. And Mama, I wish you all the best and happy retirement. Thank you. Onye kore no mogoko kwani omosani.
onye kore no mogoko kwani omosani onye kore no mogoko no bosio bokworokia onye kore no mogoko kwani omosani. Okay, njamo liete ngoro kugire na kuamboka nincho musubati omonene omadamu na batore ngaine ekero ko ndiyere linera bante bange bago kaganere bande bago chabarange madam kingo itaba ninje bago tebye michando yabo lakini talinje madam injo musubati oyo monene mama na gotakeira maya se retirement yao nyasa kolende na ndako bwatisi abe naye botambe na ndo mwanje una wanjite emyake yonsi kwanya riko bakogo somi na ndakolende boigo amatukonsi mbia mono nyasa walende mwensi nasimo kugenda mugende buya. Good evening everyone. My name is called Liam Cyprian Changa and she is my grandmother. Huyu anaitwa Cyprian, ndio wanakaa na yeye, ndio wanakuja shule na yeye, kila kitu ni yeye. Ni mtoto wa sister yangu, tuko wawili, aku make but mtoto wake yako ana mulipresent. Yamba kwa nimbi ya mwenzi. Njengoro kwa nunda. Ninchomo muromo nene umo ngina Florence my mata. Kerangu my mata, bado mama my mata. Yono mbwato mugoko monene gutwara bayibuli babali bako gudaki Florence. Yono gotebanga tenekero umuntu akulitaya nga igulitayire. Montekera akulitaya butambe nekera chira ralia igoro usachiri nsa. Na barandi bagotebonekera umuntu asirire chinga ibintu byako byose yakoreke byarire lakini kirare moyo igotararo taragota no ale bado na ndi tuna abana baye lazima ataendelea kutufundisha. Igati imwatebanga abana baye bamutumire confirmation. Asa abana bali asomire ndeme yaye kiyanji no mwana yo monene na bali bose pia asomiri bakore school bali ikekira singia bose batume confirmation. Ikia abuna abana baye Rwanda ronyo gosometia tuma confirmation ya sare. Ndubuna abana baye tuteme ko bamonere lakini nabali asomire na barabo tuteme ko bamonere. Wanda gusubanga ndogendere kumo konya agendere kubangari mintubuya. Ndio mono mongina asoko konya abana bakina niweta abantu bagotogiri kinyoria na ntugo chiaria ntumanya buya bwago ekera gwachirenga. Kera gwachirenga tenge school. Ali nombera n'abantu bobitina nombera n'abantu abaya nombera n'abarogyo n'abaro nombera abantu bose bikochi kubamo nababiki yakinga kinyinke no bamukora mo nabarabo no gotema omenya nabarabo o yani you coexist with them. Thank you nabakire mbia mono bia bana nunda kero monto be dismissed except for bono moko ya bantu ba amwabera bantu my uncle Change kindly
Bamura.